Kuna usemi unasema hivi. Hii ni slogan. Wanawake wanasemaga hivi. Kama kumetokea tatizo, ama gari imeanguka njiani, ama kuna tukio limetokea, nyie mwe kusikia wanawake, wanawake wanasema, jamani hakuna mwanaume hapa, hakuna mwanaume. Maana wanajua mwanaume ni usalama. Mwanaume ni protection. Mwanaume ni ulinzi. Na ndio maana waliomwambia Yesu, laiti ungekuwepo hapa, kama ungekuwepo hapa, Lazaro asingekufa. Waliomwambia ni wanawake. Wanajua mwanaume akiwepo anatetea dhidi ya mauti. Kwa hiyo inakuwa sasa inakuwaje leo wewe unakuwepo mahali kila mtu mtaani anasema kwamba ise huyu dada amekwisha, huyu mama anapigwa, dudu lina misuli mikubwa, alafu unaishusha kwa mwanamke, unampiga mwanamke, unaanza kumtesa na mingumi yako pale pale ndani. Sasa sisi tumeazimia, sisi tumeazimia mwanaume yoyote ambaye tutamsikia anamtesa mwanamke tunamshughulikia hapa hapa chache, hatumhubiri tena huyo mtu. Wewe tuambie tu, yani maana yake ni kwamba kama unampenda usiseme, kama unampenda mmeo usimshitaki kwetu, kwa sababu utakapotuambia sisi tutamfuata popote alipo. Number one, atalala ndani, sisi hatuwezi kuogopa, tutakulaza ndani. Yani kama unampenda usiseme, pigwa ufe kimya kimya, lakini mlete kwa wazee hapa, hatutaki aibu tena. Hatutaki kusikia mwanamke analia tena. Watu wanasemaga, jamani hakuna mwanaume hapa. Yani manake mwanaume akiwepo machozi yanakata, machozi yanaisha. Lakini hapa mtu tofauti na leo, akisha kuwepo mwanaume asikia huyu dada anapigwa, huyu dada anateswa, huyu dada anaenda, dume linaenda kama la nyani, so linapiga mke wake. Lakini huwezi kutishia hata wanaume wenzako wawili watatu tukufundishe adabu. Sasa hivi hatumngoji Yesu tena ashuke, tumeshuka wenyewe. Tutarekebisha mambo hapa hapa. Oh, ulinilipia mahari. Oh, utanifanya. Nakwambia tutakuonesha nani alikulipia mahari. Tutakuonesha, hakuna shida. Aswa mimi kama nimekuunganisha ndoa, alafu kaenda ukafanya madudu ya kupiga kule nyumbani, mimi sijakupa punching box, sijakupa kifaa cha kukufundishia wewe kupigana. Mimi nilikupa mtu wa kukusifu wewe. Nikupa mtu wa kukwambia unastahili. Wewe ni mfalme wa hii nyumba. Wewe ndio kichwa cha nyumba hii. Sasa sijakupa mtu wa kwenda wewe kupiga kila siku pale. Eh? Unajifanya, unarusha ngumi. Sasa nataka kuonyesha adabu. Chezo utaendelea tena. Yes God. Tarudi. Mungu alipoanza kuumba cha kwanza, kaleta mwanaume. Dunia nzima inamwita Mungu Baba. Na sisi, yani sisi hapa, sisi ni jirani na Mungu. Kuna kitu kalipotea tu zamani, lakini sisi ni jirani na Mungu. Na ndio maana kila mwanaume alipomuita Mungu alishuka haraka sana. Hebu imagine tuko kanisani tunaomba, alafu umefungwa na silaha za kamba za mauti, silaha za kamba za wachawi. Wewe uko kanisani, baba, yeah, ui, achia, ui. Lakini kumbe ilitakiwa ujue siri ni roho, kwamba lazima hapa ni apply kamba ili niweze kushinda, lazima hapa ni apply kamba ili niweze kutoka. Makabila mengi Tanzania wanajua wachawi wanapokutana juu ya mtu anaweza kuambiana, unakaa wanafunga fundo kwenye kamba, kamba yenye mita hata 100, wanafunga mafundo, alafu wanazipa zile kamba, zile mafundo majina, kwamba kutoka hapa mpaka hapa ni fulani. Kamba inakatwa inaishia pale. Kwa unapata vitu vya Kristo vinapanda vina collapse, miradi ya Kristo inapanda vina collapse. Wanajua kuhusu kamba. Kwa hiyo na sisi lazima tujue siri kuhusu kamba, ili wakati fulani tunafanya prayer tuna apply kamba, kama walivyotumia kamba kutoka, nami na apply kamba kuniingiza, nami na apply kamba kwa ajili ya kutoka. Tukisha zirejesha zile kamba tu hivi, wanaume wataanza kuzigawa zile kamba kwenye familia, wataanza kuzigawa zile kamba kwenye familia, na hatutabaki mahali pa chini tena. Kuapply kamba kwa sababu imefichwa, unaishi na hujui kinachoendelea, ni lazima ufike mahali ujue sasa kuna kamba zimewekwa mahali. Nimefungwa kiasi gani na kamba za magonjwa, kamba za madeni, kamba za umaskini. Wakati unaanza kuapply kamba, unajifungua, unajipata kule ulipo, ile kamba inaendelea na yenyewe kufunguka. Kule umeko, wewe unafungua huko, ile kamba inaendelea kufunguka yenyewe. Mwisho wa siku ile kamba inatoka,
ghafla wewe ambao umewekwa unatoka kama fimbo ya utawala katika dunia tena baada tu ya kufunguliwa kutoka pale kwenye zile kamba. So kuna vitu vilipotezwa na baba yetu mkubwa Yuda na sasa vinarejeshwa. Ukoo utaendelea tena. Sema nyuma yangu, ukoo unaendelea. Ukoo unaendelea. Hatutazuiwa tena. Hatutazuiwa tena.